Security. Uh-huh. Wewe si type yangu bro. Siwezi kula kitu iko na ndevu. ZTech University has the most beautiful ladies. The most beautiful ladies. The most beautiful ladies in ZTech University. ZTech has the best infrastructure, bro. What? Umangalia, we angalia. Angalia. Kampo gani inawaka stima sahi usiku? We angalia. Wengine wanazima. Room moja iko na balbu saba. Wacha. Angalia wewe. Lakini huyu jamaa kutoka na assembly. Huyu jamaa. Huyu jamaa ati mnataka kunisalimia. Mnataka kunisalimia. Hebu msalimieni kidogo. Acha nisalimiwe. Msalimieni kidogo. Acha nisalimiwe. Acha nisalimiwe. Eh bro, hii mkono ni hii ni mkono ama sehemu nyeti? Unanyonga sana bro. Unajua jamaa jamaa unasema yeye ni kinyonga. Huyu jamaa ni faithful sana kwa mkono yake. Hata hizi nyonga ni mkono mwingine. Wapige watu wengi. Demu hapa uipozea shinge kwa dimi yake. Wachana na hiyo. Okay. Kuna demu ilipola jai yomba namba mkono chini. Mkono chini. Ni wote. Haba tuulize wanaume pia. Tulia. Sindio? Ati. Wee hata imagine woki. Ukipigwa na pozo utakataa. Na sianga nituwa katombi. Unajua mara ya kwanza nasikia katombi nilidhani ni jokes. Wewe jamani kama jina yake. Wala. Ulijua aje? Watoto wanalia town. Ulijua aje? Auliza. Ushaienda event za katombi? Sijaienda. Bro, hakuna anga social distance. Kuna babu meja. Security. Wewe si type yangu bro. Siwezi kula kitu iko na ndevu.